Teni ya muda tu, najua ipo siku bwana taninua. Sina mashaka na ye, matatizo ya inuka po miadongea. Ya muda tu, najua ipo siku bwana taninua. Sina mashaka na ye, matatizo ya inuka po miadongea. Nasema, I don't care, nasema mimi. Yo, ladies and gentlemen, you know what it is. Hii ni AloboVibes TV, okay? Yeah, so hakikisha umesubscribe, like, comment, akushia bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote na kila tutakachokuwa tutakipost au kuupload, okay? Kupitia YouTube channel ya AloboVibes TV, vile vile unaweza kutufollow kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter bila kusahau TikTok @AloboVibes. Tukiachana masuala ya ofisi, unaweza kanifollow kibinafsi, okay? Yes, ni mwanamboka 255, utaimpata hapo msakatonge oji. So leo bwana nimekutana na my bro from another mother, okay? Sema kitaa, kitaa kuna wana na pambana, kitaa kuna wana na fight. So leo nipo na fighter mmoja wapo, okay? Na bonga naye ma story ili tupate kujua yale ambayo tukuyajua kabla kuhusiana na kazi nzima ya fighter. So ngoja niishi naye bro, mambo vipi? Ah, fresh boss. Kama kaa? Yeah, tunamshukuru Mungu. Niishi vipi? Ah, good. Sawa nafsi. Yeah. Mafighter wengi sana mna tabia kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Je, kanisani unaona asili kweli? Ah, fresh tu mimi mwana kwaya. Ni mwana kwaya. Yeah. Ila vile vile unapiga mishe zako za kutafuta sabuni. Ah, kawaida sana tu hivi hapo. Mbona ni vya kawaida sana? Ya kawaida sana. Yeah. Ila guys wengi sana, tukiachana guys tunasema watu wengi sana mtaani wanaelewa kuwa mishemishe kama hizi ambazo unazifanya kwa mkongo awezi, labda wewe kabila gani? Ah, mimi mkongo. Mkongo. Yeah. Labda na mama tena. Unajisikiaje kufanya kazi kama hizi? Ni maisha tu magumu. Ndio maana nimejisikia tu kufanya hivi. Maisha tu kwa magumu. Yeah. Ila tunaelewa licha maisha kwa magumu sio sababu ya mtu kukata tamaa. Ah, sijakata tamaa. Najiendeleza tu kipaji changu tu. Yeah. Bado naendelea kufight nini mwanangu, kubeba mamizigo leo kwenye Toroli, kesho kwenye beskeli, mamizigo. I say mzee, kwanza nikupe pole sana. Ah, tunamshukuru Mungu tu. Yes, labda tukiachana kazi yako hii ambayo unaifanya nini, labda talent yako, kipaji ambacho waga unahisi kipo ndani yako, ni kipaji gani? Ah, ninakuaga na hisi kipaji. Ah, nakuaga naomba Mungu tu anisaidie nijenerate katika kipaji changu cha uimbaji. Yeah, cha uimbaji wa gospel lakini. Yeah. Unajihisi una kipaji cha uimbaji. Sasa uimbaji wa aina ya gospel. Ndio najihisi kabisa, ndio maana na kugana jikaza tu nipate hata tu tuela tudogo tu kuendeleza basi. Ya tu kuingia hata studio yani. Kufanya audio mpaka video. Yeah. Ila management ndio bado kabisa, ndio maana najipiga kwanza mimi mwenyewe. Mradi niangalie kama venye tunaweza kuangalia huko. Ili mradi tupate cha kuingia hata kwenye studio. Yeah. Da, mimi bwana siku zote naamini mtu kiamini unachokifanya, sawa? Yeah. Kufanikiwa inakuwa ni rahisi sana. Okay? Yeah. Pia bidii ya mtu, yani bidii yako kwanza inategemea bidii yako ikoje, umejipangaje kuhusu hilo. Siamini kuwa kazi yako hii labda ndio mwisho, hapana. Naamini kesho ipo baada ya kazi ya ubebaji wa miti. Maana hapa kama unavyocheki nini? Wewe ni mbebaji wa miti au si? Ah. Cha kwanza mimi namshukuru Mungu tena. Mimi sitakosa kumshukuru Mungu kwa kunipatia uzima kwanza kila wakati, na cha kunipatia nguvu ya kufanya hii kazi. Naweza kuishia hapo kwanza. Yeah. Yes, mara papo akajitokeza mtu yeyote yule mwenye moyo safi, maana sanaelewa dunia na wanadamu wengi sana, lakini wanadamu wenye moyo safi ni wachache. Okay? Yeah. Yes, akajitokeza mtu mara papo akakua approach wewe. Akahitaji manage jambo hilo, labda asimamie swala nzima la audio mpaka video. Lakini tuseme zile kazi ambazo tutakuwa nazifanya, okay? Zitakuwa zinapostiwa kwenye account yake. Faida unayopata wewe ni ile tu kujulikana unafanya kazi, lakini kazi ambayo haikupi kipato chochote kile. Lakini kwa kuwa una haja ya kuimba au unahisi una kipaji cha kufanya, unatakiwa ufanye tu for free au vipi? Cha kwanza mimi namuimbia Mungu wangu. Siangalii kwanza eti vya account nini. Naangalia kwanza kumuimbia kwanza Mungu wangu. Ndio kitu cha kwanza hicho ninaangalia. Hiyo vingine vya kunipatia hela ni vya baadaye. Baadaye. Yeah. Kwa kijitokeza mtu aina hiyo hapo unaweza kaenda.
Ah, vizuri sana. Vizuri sana. Ya, tena hata hapa sasa hivi naweza kwenda. Sio. Kaingia studio na kaii. Hapa sasa hivi nyimbo yani kitabu kiko nyumbani hivi kinakusubiri subiri hapa ni kufika tu studio basi. Nah, labda jambo lolote la kuambia ndugu zetu wale. Tunaelewa kuwa kimahomu bwana kuna wanetu wanaamini kuwa yeyote ule ambaye hajafanikiwa basi ya kupambana. Ni jambo ambalo walielewi maana kuna wanetu ambao wanapambana zaidi hata ya wale ambao walifanikiwa, okay? Yeah. Sema kila jambo lina wakati wake au si? Labda jambo lolote la kuambia ndugu zetu wale ambao ukiwapigia shida wanashinda kukupa 50,000 afu bimdada akiwalilia vocha wanampa 200,000. Ah. Cha kwanza mimi kuambia wenyewe. Wewe wanaangalia kwanza ubinadamu. Ya waangalie ubinadamu kabisa. Tunaweza kualilia hivi kuangalia kwanza sisi ni wanaume. Ya. Ubinadamu ufanye kazi tu hapo. Ubinadamu ufanye kazi tu. Ya. Labda kazi yako wewe una muda gani? Miaka mitatu kwa sasa hivi. Mitatu. Ya. Mwanangu, sasa kitambo sana. Ya, ndo maana nakonda hapa ujue. Lakini kila siku maziwa lakini nakonda. Ya, nakonda. Sukuma Toroli pamoja. Eh bwana. Piga mishe pamoja. Acha kunikumbusha huko. Acha kukumbusha. Ya. Asema mingi kutazama yese. Ah, nashinda kuelewa picha ndani. Ah. Okay. Nahitaji niwe kama nyinyi tu. Nasema kuna chochote kidogo na kuachia leo sana. Mm. Chochote kidogo hata hichi kilicho nacho nini naamini kitatosha mwanangu hata kama ni kidogo nini tunasupportiana hivyo. Eh bwana, naweza kushukuru. Naweza kushukuru kabisa. Shogali, naamini tukimaliza hapa nitakuachia au si? Ah. Nakumbuka mbali sana. Nisukuma Toroli pamoja mwana. Eh bwana. Sukuma Toroli pamoja sana. Ungeacha kunikumbusha hata huko. Hisi kama vimachozi fulani. Sema ni kawaida. Maana naelewa baada ya upambanaji kuna maisha mengi. Yeah. Kwa hiyo visitenganishe. Ah. Ndio hivyo ndio. Shoka. Yeah, boss. Yes, labda jambo lolote lile afu mimi sio boss mimi ni rafiki yako sana. Jambo lolote la kuambia watazamaji wa Lobo Vibe. Wajikaze katika kazi zao wanazozifanya kama venye mimi nafanya hapa. Wajitahidi tu. Naamini watatoboa ipo siku. Yeah. Bila kujiacha nyuma mwenyewe hata na wewe utatoboa. Yeah, na mimi basi naweza kujitobolea. Naamini soon tu msaada utapatikana, atajitokeza mtu yeyote yule ambaye ataamua kukusupport kupitia kazi zako za injili. Bila kikubwa usiache kazi. Maana kuacha kazi hujapata kazi ni makosa sana. Hata hii kidogo ambayo naipata hapa naamini ni kubwa. Naona yeye ya kwako ambaye unapambania ni kubwa kuliko ni ya kupewa ile ambayo unapambania. Eh, vitu kama hivyo mimi kidogo naelewa au si? Ndio hivyo ndio. Shogali. Ah, siwezi kuacha hii. Kaacha. Naiangalia kwanza hii. Ah, siwezi acha. Imekutoa mbali. Ah, imenitoa mbali kweli. Imenitoa mbali kabisa. Na sasa mwanangu mimi nakwambia. Ah, fresh. Nakwamini. Naamini vijana wengi sana watajifunza jambo kupitia wewe. Japokuwa ndo vile yani hawajakujua sana kiundani. Yeah. Nawakaribisha kwanza mimi wanijue kiundani kwa zaidi. Nawakaribisha cha kwanza. Na ninahitaji kabisa tushirikiane kwa hivi vitu vile tunavifanya hapa. Yeah. Unasema shokali. Ah, shokali kweli. Emeli, napenda sana kukuita hilo jina. Hebu waambie kwanza watazamaji unaitwaje maana labda wakusikia hapa mwanzo. Ah, naitwa kwa jina la Joseph Emeli. Kwa jina maarufu la utani. Ah, Kayembe. Yeah. Wanangu wa faida sana. Yeah. Shogali. Yeah, lakini jina la kujitapa sasa unaweza kuniita Taroi K sasa. Taroi K. Yeah. Yes, labda nisikuchukulia sana muda mwanangu bwana. Pikipiki yako na umeipaki hapa nataka yani, kuingia mzigo. Yani hapa naona unanikawiza. Wanangu kawiza. Yeah, unanikawiza. Shogali. Yeah. Enzi za Toroli watu wapiga hadi usiku. Hadi usiku. Sasa hii hapa ndo nitaiachaje asubuhi hivi. Na hivi naona kwanza umenichosha hapa. Ningewaiwai. Sema mwanetu bwana anapiga kazi. Ah, unage aibu kweli anasukuma miti ni. Aibu gani bwana? Aibu gani na inaniingizia kipato cha kutaka kuingia hata studio. Ya, sasa siwezi kusikia aibu. Ni vitu vya kawaida. Sikia aibu. Ya. Ni Maisha. Asante sana. Ya, asante kwa mdao. Yeah, boss. You ladies and gentlemen, you know what it is. Hii ni AloboVibes TV. Okay, yes, nilikuwa na my bro wa Fahida. Nasema brother from another mother. Okay, yes, ni Joseph Emeli. Yeah.
Kayembe au sio? Hakikisha umesubscribe, like, comment, akushare bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote na kila tutakachokuwa tukipost au kuupload kupitia YouTube channel ya Lobo Vibe TV. Unaweza kanifollow kupitia kurasa wangu wa Instagram @mwanamboka_255. Utanipata hapo. Bye bye.